na hivi sasa wakulima wengi wameanza kutunza nyuki katika mizinga ya kisasa. Kwa uharibifu wa mazingira kwa maana ukata binti kwa sababu ya mkaa umepungua sana. Na tunafikiri kwamba hilo shughuli hizo zitaendelezwa katika wilaya ya Mbozi na wilaya ya Mbalali. Kwa sababu tumepata mafanikio makubwa sana katika wilaya ya Chunya katika eneo hilo. Na swala la moto linasababishwa na vitu vingi. Kuna watu wanachoma moto wakisema eti akichoma moto ataishi miaka mingi. Baadhi ya watu wana mila hizo kwetu. Alafu wengine wanasema kuchoma moto labda kuinda wanyama, kurina asali na kadhalika. Sasa athari zake sasa. Msitu unaungua maeneo makubwa, ile bayonuwai ambayo iliyopo inaharibika. Sasa sisi tumejikia utaratibu katika wakati wa kiangazi kikifika. Huwa tunajaribu kufanya mikutano na wananchi na kuwaeleza kwamba jamani moto sasa kipindi cha moto, na kila mtu ambaye atakuwa kijichaji manzia moto atawajibika. Atawajibika, na sisi tunamwanzia kiongozi wa kijiji ndio mhimili wa pale kijijini. Na wanaharibu misitu kule au kuchoma mikama porini au kata miti kwenye misitu ya hifadhi ni watu watoka katika maeneo hayo ya kijiji. Kwa hiyo katika kwa kumwajibisha mtendaji wa kijiji, kwa sababu ndio amekabidhiwa jukumu la kulinda katika maeneo yake, ndio kwanza tunamfuata na kwanza kumuuliza. Nazungumzia kwa pamoja na kwamba na mafanikio mbalimbali tuliyoweza kuyapata au yanayoonekana kwa sasa kufuatia juhudi mbalimbali tunazofanya za hifadhi ya mazingira. Yapo matatizo mbalimbali ambayo yanaendelea. Lakini nayo tuko mbioni tukabiliana nayo. Kwa mfano kuna hali ya ukataji miti ovyo. Zoezi hili kazi shughuli tumekuwa tukipambana nayo. Na bahati nzuri vijiji vyote karibu vyote vya wilaya hii vinazo sheria ndogo za hifadhi ya mazingira. Na pengine kuna mahali zimelegalega hazifanyi kazi ipasavyo. Lakini wito wetu ni kwamba sasa kuwataka wanavijiji wazitumie zile sheria inavyotakiwa, sababu zipo. Tumeona kuna sehemu kuna ukataji wa miti hovyo unaotokana na maandalizi ya mashamba hasa. Watu wanaandaa mashamba, unakuta ni msitu lakini wanafieka, wanaanza kuandaa mashamba bila kufuata zile taratibu za kitaalamu. Kwamba ingekuwa vyema kwanza wanafika kwenye ofisi husika, wanapewa taratibu za namna ya kuandaa mashamba yale. Sasa hizo ni changamoto ambazo tunakabiliana nazo, lakini ziko ndani ya uwezo wetu. Na operation kama hiyo ya kutunza mazingira zimefanyika katika karibu wilaya zote. Kwa mfano wilaya ya Mbozi kulikuwa na uchomaji miti, ukataji miti hovyo katika milima, katika misitu ya Mbozi, na tulifanya operation kubwa kuhakikisha kwamba wale wote waliokuwa wanafanya uharibifu huo katika ile misitu wameondolewa. Na hivi sasa misitu yote katika wilaya ya Mbozi imetunzwa vizuri na mazingira yanarudi kwa mazuri. Ofisi yetu katika juhudi za kuona kwamba elimu ya mazingira inawafikia wadau mbalimbali katika kanda yetu, tumekuwa na shughuli nyingi ambazo tumezifanya katika kipindi takriban cha wa mwaka uliopita na mwaka huu, ambazo zilikuwa ni shughuli za kuhamasisha wadau waelewe umuhimu wa kufanya kazi kwa kuzingatia utunzaji wa mali asili na mali wazonazo katika mazingira. Ushauri ambao baraza limetoa kwa wadau hawa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wao kama wawekezaji wazingatie sheria ya kuona kwamba miradi yao imepata imefanywa tathmini ya athari ya mazingira, ili kuona kwamba ile miradi inakuwa endelevu. Miradi ambayo haijafanywa tathmini ya athari ya mazingira mara nyingi wanaweza wakatumia vibaya pia hizi rasilimali zilizonazo za asili, na pia taka zinazozalishwa katika maeneo hayo, iwe ni shambani au kwenye viwanda, zile taka ngumu pamoja na taka laini, inakuwa uteketezaji wake unakuwa katika mashaka iwapo hawajafanyiwa hiyo tathmini ya athari ya mazingira. Kinachofanyika hapa ni kwamba taka zinapokuja zinalundikwa na kusukumwa na magreda kama mnavyoona, kwamba tunafanya bado ni crude dumping, lakini kwa baadaye
bado dampa halijakaa vizuri kwa sababu bado kuna watu ambao wanaingilia maeneo na bado kuna uchemaji wa moto huku. Lakini kwa bahati nzuri kwamba mwaka kesho kutakuwa na improvement ya dampo ili liwe ni la kisasa, iwe ni kwa ajili ya kuweka taka kwa muda mrefu zaidi, na tuna estimate kwamba hili linaweza kuwekwa taka kwa muda wa zaidi ya miaka 25 ijayo. Mfumo ekolojia ni ecosystem kwa mfano ya IF. Hapa tulipo ni kijiji cha Ikoga, kilichokuwa kijiji cha Ikoga. Kama unaona kuna magofu ya nyumba ziliondolewa. Kwa kweli hali ya hewa, hali ya mazingira imebadilika. Mifumo ecosystem kwa maana mfumo ekolojia imeboreka. Kuna wanyama wengi wameanza kuwako maeneo haya. Kuna ndege aina ambao walikuwa wametoweka. Lakini pia kuna uoto wa asili umejirudia, ambao ulikuwepo awali sasa umeanza kurudi katika hali yake. Lakini kikubwa zaidi, hata maji kwenye mto Ruaha Mkuu yaliokuwa ambayo ukija kipindi kama hiki unakuta mto umekauka, hali ya hewa, hali ya maji imeanza kujirudi katika hali yake. Tukisogea mbele kidogo huko kuna eneo ambalo ndio IF yenyewe. Mpaka sasa hivi yako maji katika eneo ambapo ilikuwa ni nadra sana kwa kabla zoezi hilo kufanyika kuyakuta maji kwenye eneo hilo. Natoa wito kwa jamii kuangalia swala zima la matumizi endelevu ya rasilimali tulizopata. Kama tunavyoelewa, tuna mapori mengi ambayo tunaweza kufuga mifugo. Tujitahidi kufuga mifugo ambayo itakuwa inaendana na malisho tulionayo. Na tuangalie hii mifugo isije ikaharibu vyanzo vya maji ambavyo ni muhimu sana kwa kilimo, kwa mifugo yenyewe na hata kwa maisha yetu ya kawaida majumbani. Na vile vile tuangalie matumizi endelevu ya ardhi ambayo yatakuwa yanahifadhi ardhi kwa kutumia makinga maji. Hili ni muhimu kwa kuelewa kuwa nchi yetu ukuaji wa uchumi unategemea sana hizi rasilimali. Nchi yetu sio nchi ya viwanda. Nchi yetu hatuna mashine. Lakini kama tutatumia rasilimali zetu tulizonazo vizuri kwa kilimo, kwa ufugaji, kuchimba madini kwa uangalifu bila kuharibu mazingira, itatusaidia sana kuanzisha hata viwanda vidogo vidogo, kwa mfano viwanda vya kusindika mazao au viwanda hata vya kukata mawe yetu tulionayo ambayo ni mazuri kabisa kwa ajili ya ujenzi, itusaidie kukua uchumi wa nchi yetu. Tuelewe kabisa kuwa matumizi endelevu ya rasilimali za mazingira kwa sasa itasaidia kuleta maendeleo kwa ajili ya kizazi chetu na vizazi vijavyo. Na tujue kabisa hatuna haki ya kuharibu mazingira kwa kuwa sisi tuliarithi kutoka kwa babu zetu yakiwa katika hali nzuri, na hivyo tunapaswa kuyatumia kwa uangalifu ili na watoto wetu na wajukuu zetu waweze kuja kuyatumia na kupata mahitaji yao kama sisi ambavyo tunapata. Mara nyingi kizazi cha sasa kimekuwa na uchoyo, kimekuwa na matumizi yasiyoendelevu. Na mkoa wa Mbeya unatuonyesha mfano kabisa kuwa inawezekana kabisa kutumia rasilimali kwa uangalifu na vile vile kujipatia maendeleo endelevu bila kuharibu mazingira.